Wajumbe leo tumebahatika, mjumbe wetu kwa Wilaya Magharibi B, dada yetu Jamida ameongeza umri. Kwa hiyo tumeona pia tutumie nafasi hii kwa niaba yenu pia na watendaji wetu wote wa mkoa, sote kwa pamoja tumuishi mwenzetu. Kwa hiyo Jamida, kamati ya usalama na watendaji wote wa mkoa wote na wilaya zetu zote, tumeona tutumie fursa hii ndugu yetu kwa mapenzi makubwa tukuishi ndugu yetu leo kwa kuongeza umri, na una bahati maana umeongeza umri ndani ya kitu unachokipenda, maana wewe mwenzetu jeshi. Kwanza tumtakie umri mrefu na maisha mema. Amen. Na Mwenyezi Mungu inshallah katika umri mrefu huo amtajalie na afya njema. Leo hii pamoja kwamba tulikuwa na kazi nyingine ambayo tumeifanya, lakini yametukutanisha kwa tarehe ile ambayo siku ya kuzaliwa. Kwa hivyo hili ni jambo la faraja ambalo penginepo tunawezekana miongoni mwetu tusilikutie tena au tukaje tukalikutia katika njia nyingine, lakini si kwa kihalia. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwamba aje tukutanishe tena katika kwa bihamila vile. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Hiki kitu kikubwa. Sina la kusema, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kutupa moyo wa kushirikiana, tufanye kazi kwa bidii. Tuwaongoze wenzetu na tupokee maelekezo yanayotuongoza katika kufanya kazi. Ingelikuwa hatufanyi kazi vizuri, pengine hiki kisingefanyika. Lakini kufanyika kwa hili inamaanisha kwamba tuko pamoja, ndugu, tunashikamana, tunafanya kazi kwa upendo. Na ndio maana leo kimetokea hiki. Kwa hiyo kwa niaba ya familia yangu nawashukuru sana.